kesho ni siku ya kutoa maoni. Na sisi tunasema vile MPs wameendelea, waendelee na hiyo kazi wamepewa. Na wamalizane asubuhi asubuhi mapema mapema. Yes. Sababu tunataka mwenye alibiwa haki yake arundishiwe mapema. Na sio mwingine. Huyu kijana mnaona, sitamuita, sio mzee sana, ni kijana. Huyu kijana mnaona anaitwa Abraham. Ni kijana wa bishop, ni kijana wa reverend. Na vile amefanya Kenya hii, kila mtu amefurahi. Na sasa hii kura iliibiwa na makosa iko kwa our excellency William Ruto. Yeye wakati alienda kuchagua mchichana, alipatiwa mchana akona shura na akona tabia. Akapata mwingine njioni akona shura mzu. Sasa aku ameangalia tabia, tunakuambia bwana Ruto, ndivosi mwenye hana tabia, chukua mwenye akona tabia na shura. Asante.